Taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa amekuwa akichambuliwa na vigogo wawili. Nikianza na kigogo wa 2025 anayetumia mtandao wa Instagram, lakini bila kumsahau pia na dada yetu Mange Kimambi. Hawa watu bwana wameweza kumsakama na kujaribu kumzungumzia Diamond. Ameweza kutumika kwa mujibu wa nukuu ya dada yetu Mange Kimambi, lakini pia na kwa mujibu wa kigogo ambaye anaamini kabisa kwamba Diamond ameweza kutumika na chama cha CCM kuweza kupewa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa lengo la kujifanya ama kutengeneza kiki ya kumuoa dada yetu Zuchu. Sasa ni swala ambalo sisi kama sisi tukijaribu pia kufuatilia yale ambayo tuliweza kumsikia Diamond mwenyewe pamoja pia na hata She aliweza kuhusika na ndoa ile. Na katika mazungumzo ni kwamba She Walidi amenishia mkoa aliweza kuzungumza kwamba ile ilikuwa ni ndoa rasmi kabisa ambayo Diamond alipanga na aliplani kuweza na kuamua kufikia malengo ya kutaka kumuoa dada yetu Zuchu. Kwa hiyo kwa kinachoendelea na kwa yale ambayo yamekuwa kizungumzwa kwa dada yetu Mange Kimambi ama kigogo ambaye amekuwa mara nyingi sana akitumia mtandao wa Instagram kuweza kuzungumza ama kukosoa yale yanayoendelea katika nchi ya Tanzania. Sasa ameweza kuja na sakata la Diamond kwamba amekuwa akitumika na chama cha CCM, na ndio maana kiwalisia mchongo anazungumza kama umeweza kupangwa. Na hakuishia hapo tu, bali kigogo na hata dada yetu Mange Kimambi pia hakuishia hapo. Alienda kwenye upande wa soka la Tanzania, akimaanisha pia hata hii kesi ambayo ilikuwa inaendelea baina ya klabu ya Yanga na klabu ya Simba kuhusu issue ya dabi. Manake aliweza kuzungumza kwamba ni issue ambayo iliweza kutengenezwa kama sehemu ya kiki, lakini hayo yote yamekuwa kizungumzwa na upande ambao wao wanaamini kwa sababu pia ya ukosoaji ambao wamekuwa wakiufanya dhidi ya serikali ya Tanzania. Kwa hiyo haijalishi ni kwamba haikuweza kufanyika hivyo, lakini wanachokiamini na mpaka sasa anachokiamini dada yetu Mange Kimambi ni kwamba Diamond anatumika na chama cha CCM. Lakini pia hata issue ya mpira ama kesi ambayo ilikuwa inaendelea ni kwamba ni issue ambayo ilikuwa tayari imeshapangwa, ni kiki ambayo tayari ilikuwa inatengenezwa ili mradi ama lengo la kutaka kuharibu pia flow ya no reform no election ambayo ilikuwa inaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa hayo yote yameweza kujiri ndani ya mitandao ya kijamii. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatboy Media, ilikuwa ni short and clear information.